Yes, of course. Karibu sana mtazamaji wa Roche Media. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, nimekwisha kukupea story ambayo swala zima la beki Kisiki katika klabu ya Simba Sports Club ambapo makomoko yake yapo Msimbazi, ambapo timu hiyo imezaliwa mwaka 1936 hapa si nyingine bali naizungumzia Simba Sports Club. By the way, Inonga Baka ameshonwa nyuzi 13 kupitia katika mchezo wa jana ambapo alikanyagwa mguuni, na tunafahamu ama tumeshuhudia kwa siku ya jana mchezo ulikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Coast Union katika uwanja wa Uhuru uliopo pale jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mechi ya ndani ya ligi kuu ambapo hat-trick ilipatikana kwa upande wa Bareke, lakini pia turudi nyuma kidogo, swala la Joyce Romarisa Mutambara naye alifanywa vivyo hivyo kama alivyofanywa Enoki Inonga Baka. Romarisa naye alifanywa vivyo, lakini pia taarifa inasemekana kwamba Romarisa naye amevunjika mguu, so amepelekwa hospitalini. Kwa taarifa nitazidi sana kukupitishia kupitia simu kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa pekee kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Basi ni Dar es Salaam. Ni Richard Richi Media. Sasa bila kupoteza wakati, leo hii niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo niko na story ambayo ime happen this time around kuhusu lazima la klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa Yanga wawekewa mkwanja mrefu kuiua Al Merrikh ya nchini Sudan. Tunafahamu tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Al Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja kule Kigali Pele Stadium uliopo nchini Rwanda. Tunafahamu kabisa ubora Dar es Salaam Young Africans walivyomchakaza Msudan. Sasa niko na full package stories. Kabla sitaendelea, ngoja kwanza nikusalimu. Mambo vipi, mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa. Nami pia niko poa. Mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani. Niko jisema genjani, kompyuta au laptop. Mimi ni kusubscribe kwa wingi, share kulike na comment, zidi sana kuwa mjanja kila siku. Sasa katika upande wa comment niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu bana. Niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Yanga wawekewa mkwanja mrefu kuiua Al Merrikh. Yes, Yanga juzi ilikuwa uwanjani kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo, lakini vichwani kwao wanajua kwamba wamebakiza dakika 90 tu kuchukua mzigo wa shilingi milioni 100 kutoka kwa matajiri wao. Hiko hivi, sikiza kwa makini. Yanga ilipomalizana na Namungo tu, akili zao za haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao Al Merrikh ya Sudan katika mchezo utakaoamua nani anakwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ndio iliyotanguliza mguu mmoja makundi baada ya ushindi mzuri wa mabao 2-0 iliyopata jijini Kigali, Rwanda, ambako Sudan ndiko walikochagua mechi zao za nyumbani zipigiwe huko. Ushindi huo ni kama tayari mastaa wa Yanga wameshachukua nusu ya fedha walizohaidiwa na matajiri wa klabu hiyo, na kwamba wakiing'oa Al Merrikh watakabidhiwa faster kiasi hicho cha shilingi milioni 100. Mbali na ahadi hiyo, mastaa wa Yanga wanatambua kwamba bonasi hiyo itaongezeka zaidi katika mechi za hatua ya makundi, ambapo kutakuwa na mgawanyo tofauti wa mechi za nyumbani na zile za ugenini watakazocheza. Mmoja wa vigogo wa Yanga aliambia Mwanaspoti kuwa wameongeza dau kwenye hatua hiyo kwa lengo la kuhakikisha timu inafika mbali zaidi kwenye michuano ya hiyo ya CAF ambayo wana miaka 25 hawajawahi kutinga tena hatua tangu ilipofanyika mwaka 1998 na kumalizika mkiani katika kundi walilopangwa. Kigogo huyo jina tunalo, by the way, wanaro wenyewe Mwanaspoti,
Alisema msimu uliopita wakati Yanga ikicheza kombe la shirikisho Afrika na kufika hadi fainali, uongozi wa klabu hiyo ulifichua kwamba kikosi chao kilitumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa kuwalipa bonus pekee zilizochochea ushindi hadi ile mwisho ugenini dhidi ya USM Alger na kulikosa taji kwa faida ya bao la ugenini lilowabeba wenyeji baada ya matokeo ya mwisho kuwa sare 2-2 katika mechi ya kwanza nyumbani. Yanga ilifungwa mabao 2-1 na kushinda ugenini 1-0 kwa bao la penalty Eddie Juma Shaban, aliyopo Azam sasa akisubiri kutambulishwa dirisha dogo la usajili ambapo linafanyika 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2023. Hiyo ni fupaka ya stories ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Ni habari njema kulikweli kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kungojea makubwa katika mwaka huu 2023 2024, nikizungumzia msimu mpya ambao msimu wenye baraka kulikweli, na Dar es Salaam Young Africans inashikilia namba moja katika hatua hapa na pale, na makubwa ambayo wamefanya hayamithiriki. Nimekuwa nikiwapa kongore kila kukicha tokana kile ambacho wamekifanya kime take over kulikweli like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa mechi huenda ikafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi ya ardhi hapa Tanzania, katika uwanja wa matajiri wa Azam, nikizungumzia Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania. Tunafahamu ubora Dar es Salaam Young Africans uko na nyakati nzuri kwa kweli, na kile ambacho wamekifanya kimekuwa ni very blessed kabisa, na nimekuwa nikiwapa kongore kila kukicha na mambo yamekuwa kujidhihirisha, na Yanga imekuwa ni ya moto kwa kweli. Yanga mambo iko fresh kweli kweli, tukana kile ambacho umekifanya kimekuwa na upeo mkubwa sana kwa wadau. Wengi wamekaa wazi kusikilizia lini Almelek nchini Sudan natua hapa katika ardhi ya rais wa mwanamke wa kwanza kabisa hapa, si mwingine bali mzungumzia daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lini anatua Almelek ya kule nchini Sudan, na tunafahamu kabisa uzo wao uko vizuri kulikweli. Tutashuhudia mtanange mzito, lakini pia kupitia Leach Media tutazungumza michezo ama tutakuwa karibu na michezo kwenye Simba Ganjani kompyuta au laptop. Sasa ni kuachie kitu ambacho tutakizungumza mara mwisho kabisa baada ya kumaliza. Sasa kama Simba na Azam FC wanalingana kila kitu, kwani Simba Sports Club ikae nafasi ya pili kwenye msimamo na sio Azam FC? Bwana ameuliza mdau, na tunatazama kabisa chatting nzima ya ligi kuu iko very full pack na iko very good kwa kweli. Hiyo ni swali, by the way, niachie pengine ni maoni yako ni yapi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwenye mtazamo kabisa hapa Yanga ni wa kwanza, Sports Club Simba Sports Club wa pili, na Azam ni wa tatu, na Azam na Simba Sports Club wanafanana kila kitu. Maoni yako ni yapi kama shabiki, unacheka na upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku.